Apa enggak? Apa enggak? Jadi kuna meeting ya? Apa enggak? Kuna meeting apa? Tapi kweli. Dia watu apa panguze panguze plot. Awa jwas. Apa enggak? Ani, ya kwanza ni wewe. Naona kama umeharibu au una mke. Ya kwanza ni wewe. Mimi sina mpangaji au na mwanamke. Wewe una mke ndio maana. Mimi sina mke. Eh? Unaona najikulia mwenyewe. Kwa nini mikono kazi yake ni nini? Kazi yake ni nini vipi? Ndagana mke wako anakukulia. Na kama hayuko amesafiri ameenda safari, yetu ngono uchafu. Shauri yako. Nimeona kuelezea wewe. Sheria ya kwanza ya mpangaji ndio hii hapa. Ya kwanza uwe na mke. Naona kama una mke umeshakuja yeye. Unaona anizoea wewe. Ya pili. Wewe unapenda kuingia kwa nyumba kuchelewa chelewa. Saa 12 na nusu. Unanizoea. Unanizoea. Mlango wangu wa kwanza pale utakuwa unapata geti imefungwa. Ndio maana ukanifungia choo kule. Wewe bado unikumbusha yule mke wako. Unanikumbusha choo. Wafua sasa hivi. Na leo. Nirudi na ukumbavu hapa, nitakuonyesha wewe. Yateka maji tu. Basi sana. Maisha yangu yanakuhusu nini wewe? Naona nizoea. Njoo urudi tena hapo nilete ukumbavu.